rasia kode tuwa kukubo. Nito ndo wadua rasia matara asagia. Maanyo kuwa. Maanyo kuwa. Kalebi iti ulewa na haa kafeti nejijagi kweta na jine tuleteka. Niki ulewa na kafeti ime. Ewe kafeti dile haa. Doke miulie. Patete miulie. Niye kafeti. Todo kafeti ye na kanyuwa. Taikalia kahita ame. Ye tike suri ketuwa ka asia. Ikalia kahita ame na kuwea. Yo quiero maga. Le quemo tu liga tu como no quiero caño. Yeah, I'm not getting any cool.